Karibu sana mtazamaji wa Kabumbu TZ katika uchambuzi wa magazeti ya michezo ambapo tayari mkononi na magazeti mawili, gazeti la Dimba Jumatano sambamba na gazeti la Champion Jumatano. Mwenyeji wako ni Frank Charles Gibebe. Tuwe sambamba mwanzo mpaka mwisho. Uchambuzi wangu naanza na gazeti la Dimba Jumatano ambapo ukurasa wake wa mbele habari kubwa iliyochukua uzito ni ile inayosema kwamba Yanga yawavamia wa Algeria kibabe. Ngoma Chirwa Msuva wavishwa mabomu. Wasaka rekodi ya miaka 35 kwa Waarabu. Simba yafunga hesabu za ubingwa. Kichuya ya Yanga mzamiru mbao. Blagnoni awapoteza Tambwe Mavugo. Yanga yaishtaki Simba TAKUKURU. Baka yapigwa tatu bila na Juventus. Ni katika gazeti la Dimba Jumatano ambapo nikisogea kwa undani ukurasa wa tatu, Aveva nipo fiti kuitetea Simba. Mgongoro apinga pointi za mezani Simba. Wakati Mwambusi ampa Ngoma mtihani zuru bado. Atusome bali nasema Mgongoro apinga pointi za mezani Simba. Wakati kamati ya saa 72 kesho ikitarajia kutoa majibu ya rufaa ya vinara wa ligi kuu ya Tanzania bara Simba dhidi ya Kagera Sugar. Mwanasheria mkongwe nchini Alex Mgongoro alipinga hatua hiyo na kudai kuwa uamuzi huo upo nje ya sheria. Mgongoro alisema iliundwa kamati ya saa 72 ili iweze kutatua matatizo ya dharura ambayo hayahitaji mashahidi na kulitolewa uamuzi ndani ya saa hizo. Alisema kama kutakuwa na kesi ambazo zitakuwa zinahitaji ushahidi, basi ni wazi hazitakiwi kwenda kwenye kamati hiyo kwa kuwa zitakuwa si dharura tena. Haya, Blackdon yawapoteza Tambo Mavugo. Ukurasa wa 4, TCA kujenga bwawa la kisasa. Cheka kuongoza ngumi za mabingwa. Wakali polisi Zanzibar waipania bara. Ni katika gazeti la Dimba Jumatano, habari za michezo kitaifa. Niambie upande wa gazeti la Champion Jumatano katika wasaa wa masuri ya kimichezo kimataifa, huku habari kubwa ikiwa ni ile inayosema Bragdon mabao yangu yametoka Oman. Yanga kuisha Simba bingwa, itawakuta kileleni na pointi 64. Simba ya watega kwenye maeneo matatu muhimu. Yanga yakimbilia TFF kudai pointi za Lyon. Wakati Yanga yamshtukia atakayewaua Algeria. Kipa mbao niliona mauzauza bao la Mzamiru. Barcelona kimeo yapigwa tatu na Juve. Kichuya amwanga machozi Kirumba. Huyu ni Shiza Kichuya ambaye tunaambiwa amwaga machozi Kirumba. Tusome kwa undani katika habari hizi ambapo kipa Toto niliona anasema aliona mambo si mazuri wakati bao la Mzamiru linafungwa. Kipa ambao Eliki Ngwengwe amesema aliona mauzauza kwenye mabao matatu aliyofungwa na Simba juzi. Simba itoka nyuma na kufanikiwa kushinda kwa mabao matatu kwa mawili dhidi ya mbao ya Mwanza kwenye mchezo wa ligi kuu ya Tanzania bara. Katika mchezo huo hadi dakika 80 Simba walikuwa nyuma kwa mabao mawili, lakini wakaamka na kufanikiwa kupata ushindi huo uliowapelekea kileleni mwa ligi kuu ya Tanzania bara kwa kuwa na pointi 58 mbele ya Yanga wenye pointi 56. Haya, goalkeeper anasema aliona mauzauza wakati goli la Mzamiru ya Simba linafungwa. Masta Simba wawekewa milioni 20 mezani. Azam walia majeruhi kuwafelisha. Yanga Sports Club nao watinga TFF kudai pointi 3. Blagnoni mabao yangu yametoka Oman. Kisa kadi ya FAK. Yanga yakimbilia polisi. Ni ukurasa wa 5 katika gazeti la Champion kwa siku ya leo. Na mtazamaji ambaye unanifuatilia hivi sasa, nikumbushe ku like page yetu ya Kabumbu, lakini pia usahau kusubscribe YouTube kwa jina la Kabumbu kwa kupata habari kemkem za kimichezo. Tuambie katika wasaa wa michezo kimataifa katika magazeti haya ambapo gazeti la Dimba ukurasa wa mwisho kabisa habari kubwa inasema Bayern kulipa kisasi kwa Madrid. Atletico dhidi ya Leicester bala. Baka hoi Barcelona ya chapwa tatu bila na Juve. Ni mechi ambayo ilichezwa jana usiku ya Liga Mbingwa barani Ulaya ambapo Barcelona walifungwa katika robo finali ya michuano Liga Mbingwa barani Ulaya. Gazeti la Champion Jumatano Barcelona yapigwa. Haya, nikusomee kwa uchache habari ambayo inasema wakati Barcelona wakilala mabao matatu kwa bila dhidi ya Juventus kwenye mchezo wa kwanza wa hatua ya robo finali ya Liga Mbingwa Ulaya, mechi kati ya AC Monaco dhidi ya Borussia Dortmund iliahirishwa. Hii ilikuwa ni michezo ya kwanza ya hatua ya robo finali ambao Barcelona ambao wana uwezo mzuri wa kupindua matokeo wakiwa kwao Nou Camp walianza kwa kulala kwa mabao hayo ugenini.
tusubiri tuone nini kitatokea katika mchezo wa marejiano ambao utafanyika kule Hispania. Na jina langu ni Frank Charles Kibebe, ndio nilikuwa nawe katika uchambuzi wa magazeti ya michezo kwa siku ya leo, ambapo mezani nilikuwa magazeti mawili, gazeti la Dimba Jumatano sambamba na gazeti la Champion Jumatano. Mimi nikutakia siku njema isiyokuwa na bugdha ndani yake. Asante cameraman Ndokeji kwa kuhakikisha tumekuwa na wakati mzuri kwa siku ya leo.